Shalom and welcome to this telecast. This is Reverend Michelle Mangeli and Esther Michelle. We are the pastors of Deliverance Church Airways here in Utawala, and we bless the Lord for you. I want to welcome you to a time of hearing God's word. You know, Jesus said, man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of the Lord. And I believe now in this point in time, we need to stock up a lot of word in ourselves. And from this telecast, you'll be able to get an opportunity to hear God's word, a powerful word from the mouth of God using his servant. And we want to believe that God is going to bless your life, instruct your life, and build your life. And so, from us, we want to welcome you right into the word. And from us, we want to say, welcome. Jamani, nataka niulize hivi, uko tayari kwa neno popote ulipo? Nataka niulize, uko tayari kwa neno popote ulipo? Basi andika hapo, sema niko tayari kwa neno, tafuta Biblia yako, tafuta daftari, tafuta kalamu, uwe tayari kulipokea neno la Bwana. Kwa sababu tumekuwa tukizungumza juu ya mtiriko wa mahubiri, tunayosema injili yaenda ugaibuni. Injili yaenda ugaibuni. Na kwa njia nyingine labda unaweza kuchengwa na neno ugaibuni, ni kwamba injili yasambaa kote kote. Hiyo ni kusema injili yasambaa ama inazidi na inavunja mipaka kwa jina la Yesu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ni ya 8 mstari wa 6 mpaka 19, nataka nende nimalizie mtiririko huo leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba jamani tupate hayo mayo maandiko tuweze kuyasoma kwa jina la Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 6 mpaka 19. Popote ulipo tusome kwa Biblia yako kwa sauti kubwa, soma kwa jina la Yesu. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana mapepo wachafu wakawatoka watu wengi waliopagawa nao wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi walipooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza kwa muda mwingi na kwa uchawi wake. Walikini walipo muamini Filipo, akazihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Sura 14 inasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakawapelekea Petero na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana baada hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao na wakampokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Nataka uinue kinywa chako popote ulipo, fungua sauti yako popote ulipo katika nyumba, naomba ukaribishe uwepo wa Roho Mtakatifu. Sema na Mungu, mwambie Bwana, niko tayari. Inua sauti yako, pasha joto anga kwa jina la Yesu Kristo. Rabarako rorobo use. Father, we thank you. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu ya maudhui ambayo unaenda kutufundisha. Asante kwa sababu ya mafunzo tutakayopokea kutoka kwa neno hile. Mungu, tunatangaza neno lako likasambae na uwepo wako ukawepo, Mungu, ukitenda kazi.
Wacha roho wako mtakatifu akatende kazi na wacha malaika zako Mungu wanaotimiza na kutendea kazi neno lako. Mungu wakawepo katika ibada hii na kupitia mitandaoni kuwafikia wasikilizaji wangu na kuweza kufanya miujiza na kuwatosheleza mahitaji yao katika jina la Yesu. Tunavunja kila nguvu za giza ambazo leta itilafu za mitambo, kila nguvu za giza ambao vuruga ibada, kila nguvu za ibada ambazo leta watoto kusumbua. Mungu tunatangaza na kusheka kuteka mateka kila uwepo wa giza na kuachilia anga safi iliyotakaswa kwa damu ya Yesu, iliyomilikiwa na kutawaliwa na malaika na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Bwana, ninapungua unapoongezeka katika jina la Yesu Kristo. Na kila mtu aseme na uandike amen. Hallelujah. Nimekuwa nikifanya mtiririko huu wa mahubiri haya na ningependa kumalizia leo kwa jina la Yesu kwamba injili yaenda ugaibuni. Na naongea na watu ambao wamekuwa kisoma, hasa washirika wale wa kanisa la Ukombozi hapa Airways Utawala. Tumekuwa tukisoma na tumefanya kitabu cha Matendo ya Mitume kuwa kama mada yetu ya kusoma kila jioni, na naamini kwamba tumeshamaliza sasa. Tumeingia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, nafikiri leo jioni tutakuwa tukifanya sura ya 8. Tumekuwa tukifuatilia, tumetumia wakati huu wa kukaa nyumbani na wakati huu wa amri ya kutotoka nje kuweza kupasha moto na kutia nguvu na kutegemeza madhabahu ya nyumbani. Na hivyo basi tulizungumza tukasema injili lazima makusudi ya Mungu yatimie kulingana na Ayubu 42 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Sema Mungu alichokusudia lazima akikingetimia. Na makusudi ya Mungu ilikuwa injili wanapoipokea pale Yerusalemu isibaki Yerusalemu, kwa sababu Yerusalemu tunasema kama ni mji wa amani, ni Yeru na Salem. Na Salem ni kwamba ni neno la Kiebrania maanisha kwamba amani, na Yeru ni neno la Kiebrania maanisha kwamba mji. Kwa hivyo walipokaa mahali ama mji wa amani, walisahau kwamba Mungu alikuwa na makusudi ya kupeleka injili ugaibuni. Wakakaa kitako, wakafurahi kunena kwa lugha, wakatengeneza shirika nyumbani. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na sura ya 4 inaongea juu ya vile walikuwa wakitembea nyumba kwa nyumba wakifurahi, wakimega mkate, wakiombeana nyumbani, miujiza ikifanyika wanashuhudia Yesu, wanaona Mungu anafanya kazi. Wakasahau Mungu mpango wake haukuwa kukaa Yerusalemu, ilikuwa kutoka Yerusalemu kwenda Yudea, kwenda Samaria na miisho ya ulimwengu. Kwa hivyo kupitia njia ile Mungu akainua udhia, akaruhusu udhia kusumbuliwa ili waache kusikia vizuri. Unajua wakati mwingi, wakati tumekaa kitako na kila kitu kiko sawa, ni rahisi sana kumsahau Mungu. Anasema kwa Biblia, mkiingia nchi ile ya ahadi, nikiwaelekeza kwa njia ya nchi ya ahadi na nikiwamilikisha nchi ya ahadi, msisahau Mungu, kwa sababu mwanadamu ana tabia ya kusahau. Sasa wakakaa kitako kila siku sana wanaenda katika hekalu, wanamuomba Mungu, wanaenda kwa lugha, wanaponya kiwete mlangoni, wanarudi nyumbani, wanasema eh, ilikuwa ya nguvu. Jioni wanaenda kwa ushirika, kwa mtiso, wanaomba, wanasikia eh, injili ilikuwa nguvu. Wakasahau utamu wa injili, lazima usambae kwingine. Na hapo ndiyo shida sasa zilianza. Mungu akaruhusu kijana shupavu, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye bidii, mwenye kujitolea, anayeitwa Sauli, akapakwa mafuta ili alete nguvu ya udhia, akaleta mateso ili watu waliokaa kitako watoke mahali walipokaa na kuweka namba 4 na kusema hapa tuko vizuri, wakaanza kutorokea maisha yao. Na ndio tukasema hivi kwamba wakati mwingine tukikaa tukiacha kumtii Mungu na kufuata maagizo yake, udhia huo unaachiliwa kutuamsha ili tuombe zaidi, ili tutafunge zaidi, ili tulale chini kifudifudi tukilimlilia Mungu, kwa sababu hakukaliki. Wakati hakukaliki, basi huo ndio wakati injili inatembea. Na tukasema kwamba alitumia njia kama tutasema kitu cha kwanza tuligundua katika hiyo sura ni kwamba alitumia njia zisizo za kawaida. Njia zisizo za kawaida. Na ni njia gani aliyotumia? Hiyo njia aliyotumia sio ya kawaida, ya kwanza ni udhia. Kumbe mateso yanaweza kuleta kusaidia Mungu kutimiza makusudi yake. Kumbe mateso yanaweza kusaidia Mungu kukamilisha mipango yake.
Kwa hivyo katika mateso haya, Sauli anafikiria kwamba anaangamiza kanisa. Kumbe Mungu amempa nguvu na kumlinda asishikwe na corona, asipate typhoid, asipate asthma, ili afanye kazi vizuri. Ili makusudi ya Mungu yatimie. Mimi ninaomba Mungu kwamba kwa kila jambo albalo haliko sawa, wacha Mungu akufungue macho yako uone makusudi Mungu ndani yake. Kwa sababu yapo makusudi ya Mungu. Wakati mwingine wakudia unakuja na ukija haukuachi mahali ulikuaga kiroho. Unakuta umepaa, umepanda juu. Wakati huu tunapambana na corona. Hii corona na kuhakikishia inapoisha atubaki mahali litukuta. Kila jioni tunasoma neno. Shetani alifikiria kanisa limefungwa, hakujua kanisa liliongezeka likawa kwa kila nyumba sasa. Kila jioni lipo kanisa linaitia jina la Bwana. Nyimbo zinapanda juu. Malaika wanasema ndio hiyo. Alifikiria amewaweza. Kumbe ndio kanisa limeongezeka. Shetani anashangaa kuliendaje? Nilifikiri nilifunga kanisa. Kumbe kanisa halifungiki. Bwana asifiwe sana. Njia zisizo za kawaida. Na kilicho pili alichotumia, alitumia watu wasio hitimu. Watu wasio hitimu. Watu wasio hitimishwa, sema hivyo. Unqualified people. Watu ambao kulingana na mtazamo wa ulimwengu hawakufaa. Samaria hakukufaa kuhubiriwa. Ah, kwa sababu alikuwa mahali ambapo wanasema Samaria ni watu ambao si Wayahudi, kwa hivyo ni mchanganyiko. Kwa hivyo ni watu wanaweza kuwa watu ni najis. Ndio sababu Wayahudi hawakupenda wa Samaria, hawakupenda hata kusikia wakitajwa. Na nikawaeleza Jumapili iliyopita, kama hukupata aenda mtandaoni uweze kusikiza huo ujumbe kwa sababu sina muda, lakini utaelewa uhasama ulikotoka. Paka mwanamume Msamaria anamuuliza Yesu, wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria, tuna uhusiano gani? Kwa sababu uhasama ulikithiri na kukita mizizi ndani yao kiasi ambacho wangekaribiana karibu. Lakini sasa hawa wa Samaria Mungu anasema lazima wafikiwe na injili. Hawa wasiofaa lazima wahubiriwe. Sema amen. Ah, akasema hivi tena, unaona kwamba si kwamba tu ni wao wanahubiriwa. Mungu anasema lazima injili imfikie towashi wa Ethiopia. Na Biblia inasema kwamba ni towashi. Towashi ni eunuch, ni mwanaume aliyodharauliwa, mwanaume ambaye ametolewa uwezo wa kumtunga mwanamke mimba. Ni kwamba ametolewa nguvu ya kiume, amefanywa towashi ili aweze kutumika katika kasri ya mfalme, ili malkia na masuria wake wawe salama. Kwa hivyo hao hawakufaa kulingana na maandiko. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 23 mstari wa kwanza inaongea juu ya towashi asiende katika kusanyiko la Mungu. Kwa hivyo towashi hakuruhusiwa kuingia. Lakini sikia nikuambie, kumbe Mungu ana makusudi makubwa. Nataka usiangalie mwethi, usiangalie huyo towashi kama tu mtu asiye na uwezo na nguvu za kiume. Nataka pia umwangalie alikuwa na vitu viwili ambavyo vilimzuia kutambulika na kuonekana ni wa maana. Kwanza ni towashi. Cha pili ni Mwafrika ametoka hapa Ethiopia. Kumbe Mungu alikuwa na makusudi ya Afrika iweze kufikiwa na injili. Kupitia huyo towashi akafikiwa na injili, sema amen. Alafu basi mitume nao walikuwa wajasoma. Biblia inasema kwamba walikuwa wajasoma, wakawaangalia wakasema, hao watu tunajua wajaenda shule. Kwa neno la Kiyunani, hilo neno ni gumu sana, ni zito sana. Inasema kwamba ni watu wasioweza kueleza kitu kikaeleweka. Yaani katika hali ya kuweka sentensi na kuweka misamiati na kuweka zinaitwa nini, ngeli, hawawezi kueleza kitu, wanakosea kila kitu, hawajui kujieleza. Hao watu kumbe ndio Mungu alichagua. Hao ndio wapeleke hiyo injili. Ah! Aliwachagua hao waliodharauliwa ili waonekane kwamba wanaweza kubeba injili inayobadilisha ulimwengu. Sema amen. Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 wanasema hivi, walipoingia kwa nyumba ya Jason wakaanza kuuliza, kukawa na rapture, watu wakisema, wako wapi hao wanaume wapindua ulimwengu? Hao watu walioweza kuongea vizuri, hao ndio waligeuza ulimwengu. Neno tena laongea, nasema kwamba waliitwa idiots. The Greek word ni idiotes. Mtu mjinga, mtu ambaye hata akisomeshwa shiki network. Hao ndio Mungu alichagua. Sema amen. Nasema amen. Alichagua Mathayo ambaye ni mtoza ushuru, amedharauliwa, alikuwa hapendi. Mtu wa KRA hapendi kwa sababu kazi yake ni kuchukua ushuru.
na walikuwa wanaongeza huo ushuru maradufu ndio sababu hawakupendwa na wananchi. Waliwanyanyasa watu. Sababu walikuwa wameruhusiwa ukiongeza ya juu ni yako. So walitoza watu ndio sababu zakaa anasema hivi, kama kuna mtu nimenyang'anya pesa. Kwa sababu alikuwa wapo, kulikuwa na watu walikuwa wamenyang'anya. Kwa sababu ilikuwa tabia ya watoza ushuru. Sasa hao ndio Yesu anachagua, sema Mathayo, wewe njoo. Mathayo yule alimekataliwa njoo. Na Yudasi njoo, mwizi njoo. Na mnaamini wizi wa Yudasi haukuanza siku ile alichaguliwa kuwa mweka hazina wa huduma ya Yesu? Hapana, alikuwa hapo ndio alipata network, sasa tukamjua. Hapo ndio alipata njia ya kuiba zaidi mpaka akajulikana. Lakini alikuwa na ibaiba kidogo kidogo ile alikuwa nayo. Kwa sababu ya Mungu anamchagua Yesu, anasema njoo, wewe njoo ataweka hapa na wewe Bartholomayo njoo, wewe haungeaki. Na wewe Yudasi wewe njoo. Na wewe Tomaso hauaminiki kitu njoo. Hao watu waliodharauliwa ndio Mungu amechagua kubeba injili, kuisambaza na kuipeleka ugaibuni. Sema amen. Filipo hakuwa mtume, alikuwa mtu wa kugawa chakula cha msaada. Sijui kama ni wangapi wangetaka kuwa hapo. Wewe ambao kazi yako ni kugawa tu masahani, wewe kazi yako na, lakini cha kushangaza ni kwamba ukiangalia walipoeka hali ya kuchagua wale watu wanagawa chakula, walisema lazima wawe na hekima na wao wamejazwa kwa Roho Mtakatifu ili wagawe chakula. Mimi ninaamini Mungu alikuwa anajua mahali kuna kitu kitatokea huko mbele, akaweka qualifications zikawa juu kwamba lazima wawe na hekima na wajaze Roho Mtakatifu. Ndio kanisa kikiumana, kila mtu akitapakaa, kila mtu aende na nguvu za Mungu popote aendapo. Hallelujah. Unajua kuna watu hawana title, hawana vyeo, hawajulikani kanisani, lakini huu ndio wakati wa kujulikana sasa. Sasa wakati huu wa corona, wakati watu hawakutani, kuna neema inaachiliwa ya akina Filipo. Watembeze viwete popote walipo, waponye kansa popote walipo, wainue na kuviwete na kuponya magonjwa popote walipo. Lakini ukiwatafuta kanisani kwa mtandao wa viongozi hawapo, lakini hawana cheo, lakini wana nguvu. Sema amen. Sasa pointi yangu ya tatu ndio hii. Nataka nimalizie siku ya leo. Ya tatu, baada ya kutumia watu unqualified people. Cha tatu ni kwamba mstari wa 6 mpaka 19 nenda kusoma. Lakini nataka kutie moyo. So much hiyo chapter najua ulisoma, lakini rudia tena, itakupatia mawazo fulani ambayo ni ya muhimu. Ni inasema kwamba Mungu alitumia nguvu zisizoweza kulinganishwa. Nguvu zisizoweza kulinganishwa. God used unequaled power. He used unusual ways. He used unqualified people. But now he uses unequaled power. Nguvu zisizoweza kulinganishwa. Unajua sura ya kwanza mstari wa 8 Biblia inasema hivi, lakini mtapokea nguvu. Nataka usome kwa sauti kubwa popote ulipo. Sema lakini mtapokea nguvu. Akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kuna nguvu, tuleimba wimbo tukasema imbo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Sikia nikwambie, hiyo nguvu haiko tu kwa damu. Hiyo nguvu pia iko kupitia Roho Mtakatifu. Kama sio nguvu ya Roho Mtakatifu, kuna baadhi yetu nguvu ya mwili hatuna. Uwezo wa misuli hauna. Hauna W chest, hauna nini six pack. Lakini kuna nguvu ambayo inapatiwa watu wa kila aina. Unaweza kuwa mdogo, unaweza kuwa ni 1GB, lakini una nguvu ya Mungu. Na hiyo nguvu inakujaje? Inakuja kupitia Roho Mtakatifu. Kazi ya nguvu ni nini? Ni ili tuweze kuwa mashahidi. Nguvu ni nini? Nguvu ni uwezo. Nguvu ni ile hali ya kuweza kumudishwa kufanya kitu. Yaani kitu haukuweza kufanya, lakini ukipata nguvu unapata ule uweza wa kukifanya. Asema hatungeweza kuwa mashahidi pasipo kupata nguvu. Na kuombea unaponisikia leo, kama hujajazwa Roho Mtakatifu, na kuombea Yesu akujaze popote ulipo ili upokee nguvu. Ukipokea nguvu, hilo neno nguvu kwa Kiyunani ni neno dynamis, na ndio neno tunapata neno dynamite, vile vilipuzi ambavyo huenda kuwekwa mahali kuna miamba mikubwa ili watengeneze barabara ama wajenge
mshereni wakijaribu kungoa inashindikana. Wanaweka vilipuzi ndani kwa sababu kile kisichowezekana kwa mikono na kwa jembe na kwa matingatinga kinawezekana kwa vilipuzi. Hujanisikia vile nimesema. Nasema hivi, vinawezekana kwa vilipuzi. Wanaweka vilipuzi na wanakaa mbali, wanangojea mwamba utatii tu. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu huwezi kumudu kwa nguvu yako ya ugali. Hauwezi kumudu kwa kuongea lugha yako ya Kikikuyu, lakini unavimudu wakati umechazwa kwa Roho Mtakatifu. Unanena kwa lugha isiyoeleweka. Lokapo kariso kandaka mana. Ukiongea hivyo kuna vilipuzi vinaachiliwa. Sema amen. Sasa sema mtapokea nguvu. Lakini niulize hivi, kwa nini Yesu anasema mtapokea nguvu? Kwa sababu anatuambia kwa njia nyingine kutakuwa na mashindano ya nguvu. Nafikiri kidogo imekuchenga hiyo. Kutakuwa na mashindano ya nguvu. Kwa hivyo ni vizuri nikupatie nguvu ili ama mashindano yakitokea wewe utokee juu, kwa sababu wewe ni shahidi wangu. There will be power encounters. So tulipewa nguvu si ndio tukae kwa nyumba tukifurahi kwamba nasikia kunasikia wanajua kwa kikundi nasikia gunjeriri wanasema gunjeriri unasikia goosebumps, oh Mungu yuko hapa. Hizo si za kukaa kwa nyumba na kunararararaya na kuzaa. Ni mahali ukijazo kwa Roho Mtakatifu, ni kumaanisha kuna mahali Mungu atakutuma, na kule anatutuma Samaria, Yerusalemu, Judea na mwisho wa ulimwengu, kuna nguvu zingine huko. Na ndio sababu lazima tujazwe nguvu ndio tuende tukangoa hizo nguvu zingine. Hallelujah. Sasa hizi nguvu uachiliwa ama utembezwa ama utendeshewa kazi wakati tunahubiri injili. Ndio Wakorintho wa kwanza, najua mahali mmeshasoma hicho kitabu. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Biblia inasema kwamba injili ya msalaba, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Sisi tunaokolewa ni dynamis ya Mungu, ni nguvu yenye uwezo wa kulipua. Ndio sababu napenda watu walisema tulikuwa na mlipuko wa injili. Ni kweli, kwa sababu hii nguvu inalipua. Inalipua. Inalipua uchawi, inalipua magonjo, inalipua nguvu ya dhambi, watu wanakuwa huru. Sema amen popote ulipo kwa jina la Yesu. Sasa hiyo nguvu inafanyaje kazi? Kwa sababu nimegundua kitabu cha Zaburi 103:20. Hii nguvu ya Mungu inaachiliwa. Sikia nikwambie. Kwamba ama nianze Yeremia sura ya kwanza mstari 12. Nianze hapo ili nirudi kwa Zaburi. Sikia. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia leno langu ili nilitimize. Ninaliangalia neno langu. Wakati ulimwengu unafanya kila kitu, Mungu amemakinika sana kutafuta mahali popote neno lake linatajwa na kuhubiriwa. Na mahali linatajwa na kuhubiriwa, anasema mimi wakilitaja tu wanaachilia nguvu za mbingu, na mimi ninaachilia uwezo wa kutimiza hilo neno wanalolitaja. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati tunahubiri injili, ipo nguvu inaachiliwa. Na inaachiliwaje? Zaburi 103:20. Kwa sababu Mungu anatizama, lakini Mungu ni mfalme. Na Mungu ana watumishi wake, wale anawatuma kuhakikisha kilichotajwa kinafanya kazi. Sikia, mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake. Wakati Mungu anaona neno lake linahubiriwa popote, anaita malaika wako tayari, wako standby, wanasema Bwana tuko hapa. Pia nimesikia mshungaji anaitwa Michelle Airways anahubiri, anasema kwamba mimi ni ndapeana nguvu. Sasa kimbieni mpeleke hizo nguvu haraka, kwa sababu hilo ni neno langu. Anaposema, amesema kuna watu wataponywa, na kwa sababu neno langu nimeshasema katika mimi ni Mungu niwaponyae, lazima mwende mtimize hilo neno lipo watu wapone.
akisema atatumizia mahitaji yetu wote. Ametangaza mimi ni Yehova ile. Kwa hivyo kimbieni msitimizie watu mahitaji yao. Sikia nitangaza siku ya leo kupitia kwa mtandao huu. Unaposikia hili neno, na achilia nguvu za Mungu na malaika wa Mungu wakukute popote ulipo. Wewe wagonjwa, wewe mgonjwa, wewe unaumwa, natangaza malaika wakukuponye, wakakuguse. Nguvu ya Mungu ikakuguse kwa jina la Yesu. Wewe ambao unafikiria unalala njaa, na achilia Mungu wa Elia anaelisha watu jangwani. Wewe ukapokee malisho kwa sababu kuna malaika wanangoja hilo neno. Nilikuwa natazama kitu katika mtandao. Sikia mama mmoja akiongea akasema alipelekwa mbinguni na akasikia kuna mazungumzo huko mbinguni, akasikia kwamba kuna malaika, inasemekana malaika wengi wameshatumwa kuja kuhudumia Wakristo. Malaika wengi hawana kazi. Walibaki kazi ni kutizama tu vitu vikifanyika. Kwa sababu sisi ambao tulifaa kuachilia neno la Mungu ama kuachilia neno la kutaka msaada, tulinyamaza kwa sababu hatujui, tunapambana na hali zetu peke yetu, tunalemewa. Na kumbe tuna malaika wengi wameachiliwa ili tunapotamka neno la Bwana, tukiliachilia neno la Mungu, malaika wanaanza kufanya kazi. Kwa sababu vile sababu kwamba malaika hawa ni watumishi kwa wale ambao ni warithi wa wokovu. Ni watumishi. Malaika ni watumishi. Leo ukiona malaika leo utaandika kitabu, utasema kweli niliona malaika, nilikutana na malaika kama kumbe uliona tu mtumishi wa kawaida. Nasikia ni kwambia ndio sababu malaika mara nyingi wale wanawaona, wanaona wengine ni wakubwa sana. Okay, kuna wengine unakaa kawaida tu. Kaka wewe, lakini wote wana uwezo usio wa kawaida kwa sababu wanajua wewe ni mnyonge. Kuna vitu uwezi. Malaika akiona gari inaenda kupata accident, akitaka msaada anaweza ibeba hiyo gari nzima nzima akaitoa kwa sababu ana uwezo kukuliko wewe. Ndio sababu umewekewa mtu bouncer hapo wa kukusaidia. Mtu atafutaki bouncer mtu mdogo kumliko. Unataka mtu ana misuli kukuliko ili akusaidie mahali ambapo uwezi. Bwana asifiwe sana. Lakini sikieni kwambie, wataachiliwa tu kama neno linasambaa. Kwa hivyo neno unapolitangaza saa hii, tunaachilia malaika wakafikie popote ile neno linafika kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen yenye afya. Sema amen yenye afya. Sasa kwa sababu tumejua kwamba ipo nguvu, kwa dakika zilizosalia sikieni kuonyeshe kwamba kwa vile Samaria Mungu alivyotembeza hizo nguvu na kuziachilia kupitia Filipo. Mtu mnyonge, kijana mdogo, kijana na hofu, anaogopa kufa, lakini hakuacha kuzungumza. Unajua hata kama umebanwa namna gani, usiache mdomo wako kunyamaza kutangaza neno la Mungu. Hata ukibanwa na shida namna gani, tangaza Yesu ni mwokozi. Sema Yesu yuko karibu kunisaidia. Hata kama unaona kama unakufa, tangaza sifi nitaishi. Tumia mdomo wako kunena neno. Ndio sababu Yesu siku zote anasema imeandikwa, kwa sababu wakati neno linaachiliwa nguvu zinaachiliwa. Sema amen. Sasa sikia nikwambie, Filipo sura mstari wa 5 mstari wa 12, mstari wa 5, mstari wa 5, sura ya 8 na mstari wa 12. Na sababu hivi, Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Filipo akateremka, mstari wa 5. Akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri. Akafanya nini? Aliingia kufanya nini? Kuwahubiri Kristo. Aliingia akahubiri Kristo. Kristo inamaanisha aliyepakwa mafuta na mafuta yake. Aliyepakwa mafuta na mafuta yake. Na mafuta inamaanisha uwezo, inamaanisha nguvu, inamaanisha mamlaka. Yesu alienda akitangaza, kuna anaye mafuta, kuna aliyepakwa mafuta, anaitwa nani? Yesu. Kristo sio jina la pili la Yesu. Kristo ni kumaanisha ni ofisi yake ya kimasihi. Yeye ni masihi, mwokozi, msaidizi. Yeye ambaye anapigana vita kwa niaba ya watu wake. Anasema Yesu Kristo ni alienda akimtangaza. Sura 12 inasema hivi. 12 inasema hivi. 12. Lakini walipomwamini Filipo akazihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu aliyepakwa mafuta na mafuta yake. Yesu aliyepakwa mafuta na mafuta yake, kumaanisha aliye na uwezo, na uwezo wake. Akawahubiri na akawabatiza wanaume kwa wanawake. Alipoanza kutangaza, sikia nikwambie, sasa ndio ngoma ikaanza. Mahali anakotangaza ni Samaria.
Samaria ni baadhi ya sehemu zilifaa kuhubiriwa. Mimi shida yangu moja ni kwamba hivi Samaria kuna shida. Kwa sababu ukiangalia Biblia, hii ndio mara ya kwanza Samaria kusikia injili. Yesu mwenyewe ndiye mtu wa kwanza kwenda kuhubiri Samaria. Sura 4 mstari wa 39 mpaka 24 na 22, Yesu ndiye wa kwanza kwenda Samaria. Anasema kama ilimpasa kupitia Samaria. Nikuulize, kwa nini ilimpasa kuingia Samaria? Yesu alijua anapopaa ataacha maagizo kwamba lazima wahubiri Yerusalemu, wahubiri Yudea na Samaria na miisho ya ulimwengu. Kwa hivyo Yesu alijua hawa watu wa Yahudi hawakupenda kuwafikia wa Samaria kwa sababu waliwadharau, kwa sababu wao ni najisi. Yesu mwenyewe akaamua kuvunja mipaka kabla hajaondoka. Kwa hivyo akapitia Samaria, na alipoenda kisimani akamkuta mwanamke Msamaria ambaye anaonyesha picha ya Samaria kulivyokuwa. Huyo mwanamke kwanza ni malaya kahaba, kiruka njia ovyo. Ni mtu ambaye ukimwangalia hafai. Ukimuuliza mume wako neno nani, anasema hata sikumbuki niko na wangapi, watano, niko na mwingine wa sita. Na sasa hapa pia inakaa ni kama naombaomba laini apate huyu wa saba, huyu mwembamba mzuri, ana nywele imeanguka huko chini, anasema huyu sasa ndio nitaenda naye nikangoa yule huko nyumbani. Ni uozo, uchafu uliokuwa Samaria. Sasa Yesu haendi kutafuta wale wazuri Samaria, anaenda kutafuta yule mbaya kabisa, ili injili na nguvu ya Mungu ikabadilishe umama. Akaongea na umama, akaongea na umama. Mama akaacha kiombo cha kuchota maji, akaenda kijijini, akaambia watu, njooni mumuone mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Sasa Biblia inasema hivi kwamba na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la nani? La yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyotenda. Mama ambaye alikuwa kiruka njia, mama ambaye alikuwa mbaya ovyo, mama alikuwa anaiba wanaume wa wenyewe. By the way, nisema katika ibada nyingine kasema hivi kwamba alikuwa anaenda kisimani saa 7. Ukiwa mama kawaida kule nyumbani, wakati wa kwenda kuchota maji sio saa 7. Tusaidiane kidogo. Sio saa 7. Watu huenda kuchota maji asubuhi ama huenda kuchota maji jioni. Mchana watu wanafanya kazi za shambani na kazi za ndani. Unanielewa? Kazi za shambani na kazi za ndani. Lakini wakati wa kuchota maji ni asubuhi ama jioni. Mimi nina wazo kidogo. Kwa nini mama anaenda kisimani saa 7? Mimi nina wazo kwamba hivi, na nisaidie tu najaze kwa maana naona kama ufunuo hapa. Kuna uwezekano kwa sababu huyu mama alikiruka njia. Huyu mama ni malaya. Kazi yake ni kuiba waume wa watu. Ninaamini waume nao iba wako Samaria. Na wamama nao ibia waume zao wako Samaria. Na wamama nao haribu vijana wao wako Samaria. Sasa unaonaje? Akienda kisimani saa 1 asubuhi atakutana na wale wamama wote ameiba waume zao, na wale wamama wote ameiba watoto wao. Kutakuwa na kizungumkuti. Kwa hivyo mama akaona hii ngoma ni nzito, anaangojea wengine waende mtoni wachote maji, wakirudi wakipikia watoto wao, naye anaenda kisimani. Akifikia yuko peke yake, kumbe lazima injili iende ugaibuni. Yesu ameshaona kwamba kuna mama lazima afikiwe na injili, na kwa sababu ya ubaya wake nikimgusa yeye wengine wataamini kwa sababu yake. Akifika kisimani akakuta ala, kuna mwingine hapa, akasema huyu huyu ni moto kama pasi mbili, huyu sasa nitachukua ndiye kafukuze yule kwa nyumbani. Yesu akaanza kumuuliza maswali. Alifikiria ataingia box, akajikuta kwamba sio box, anaingia kwa box ya Yesu ya injili. Akarudi kijijini kuita watu. Alipotokea nafikiri watu wengi walikuja kuona ni nani huyu ambaye ametuokolea hii shida tumekuwa nayo hapa. Nani ambaye amekuja kutuokolea vijana wetu? Mama amewamaliza. Huyu ni sugar mami, ni moto kama pasi. Kijana akisimama naye kidogo, basi kijana amemesa. Akisimama na mume wa mtu, huyo amechukua. Wakasema waje tukaona huyu mwanaume ambaye ameweza kupambana na huyu mwanamke. Na tunamjua yeye na wanaume ni vitu mbili ambao huwezi kuelewa. Hawaelewani kabisa. Kijana akisimama naye kidogo, shida inatokea. Sikia nikwambie, nikusaidie kwamba yupo Yesu ambaye lazima angepeleka injili. Ukweli ni huu.
walipofanya hivyo, mstari wa 47 hivi, bali wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko kwao siku mbili zaidi. Aha, watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Ya kwanza waliamini kwa sababu ya neno la mama, lakini sasa wanaamini kwa sababu ya neno la Yesu mwenyewe. Hizo ni sehemu mbili za kuamini. Ya kwanza waliamini kwa sababu kuna mtu aliwapitisha wakaamini kwa ushuhuda wake. Ndio sababu nilisema katika ibada nyingine kwamba usiache kushuhudia Yesu aliyokufanyia. Tangaza waziwazi, kwa sababu ushuhuda wako hauwezi kutolewa max. Na hakuna mtu anauliza maswali kama hapa ni kweli, kwa sababu hatukuepo. Wewe ndio unajua Yesu alikufanyia nini. Lazima tuamini unachokisema. Ukisema umepona, kwa kweli umepona. Ukisema umeokoka, hakuna mtu anaweza kuza kwa akataka kuamini shauri yako, kwa sababu wokovu ni wako. Wewe ndio unajua alichokufanyia. Ah, wokovu sasa umeingia. Watu wameokoka. Sikia nikwambie, Biblia sema watu wengi wakamwamini. Na wakasema sasa tuamini kwa sababu yako. Sasa tumesikia wenyewe. Sisi tumeamini sasa. Tena tunajua ya kuwa hakika huyu ndiye mwokozi wa ulimwengu. Sema ufufuo. Sema revival. Sema Mungu kutembea. Kwa hivyo sasa Samaria ikawa hotspot. Nasikia hiyo lugha wakitumia katika mambo ya mitandao. Ikawa hotspot. Nasikia sasa hiyo wakisema juu ya hotspot, juu ya corona. Ati sehemu fulani huko ni hotspot. Kawangware ni moto. Usema ACLI ni moto. Lazima tufunge. Ni hotspot. Ni mahali ambapo kumekuwa na hali ya kusanyiko mkubwa na namba kubwa. Sasa Samaria imekuwa hotspot ya revival. Kuna ufunuo. Sasa shida yangu ni hii. Nikajiuliza, hapa mahali ambapo watu wameokoka hivi, baada ya Yesu kuondoka, ni nini kilifanyika kwamba sasa sura hii ya nane kuna mchawi? Sura ya nane hiyo Samaria ambayo tunaona hii watu walikuja kijiji mzima wakasema kweli huyu ndiye mwokozi, ni kumaanisha sisi wote tumeokoka, tunampenda Yesu. Sasa tuko na shida kubwa kuliko ile shida tulikuwa nayo mwanzo. Ya kwanza ilikuwa kahaba, sasa ni mchawi. Ndiyo nikasema, hiyo inamaanisha, njia ya kujibu hiyo ni kumaanisha hilo ni anguko kubwa. Unajua kwa kizungu nasema backsliding. Inaonekana baada ya Yesu kuondoka, hawa watu walirudi katika hali yao ya kawaida, kwa sababu mazingara ni yale yale, dini yao ni corrupt. Wakaingia wakarudi njia zao za kawaida, wakaanza kuishi maisha ya kawaida. Na tujui mambo ya umama sana, lakini sijui kama alirudi katika hali ya ukahaba. Lakini ukionekana kukiwa na hali hii, kwa sababu ukahaba ilikuwa kiwango chamo cha uovu. Lakini sasa kuna mchawi, na si mchawi tu, ni mpiga ramli, ni mtu wa kishetani, ni mtu wa kimapepo na kuzimu. Anaitwa Simeoni. Hapo ndiye ameweka hema lake. Nikasema Mathayo sura ya 12 mstari wa Mathayo 12 patia Mathayo 12 mstari wa 43. Nasema pepo mchafu amtokapo mtu kupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Yesu anasema hivi ili muelewe, pepo zikitolewa kwa mtu, safari haijaisha. Zikitoka zoenda zikitapakaa huku, kwa sababu zimetolewa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lakini hazikati tamaa, zinaenda zinakaa huko, na kwa sababu lazima zitafute mahali zitapokuishi. Haziwezi kukaa kwa hewa tu, zinarudi. Halafu zinarudi, zitarudi kwa nyumba hii kwangu nilikotoka. Hata akija aionapo hiyo nyumba ikiwa tupu, imefagiwa na kupambwa, inasema anaenda. Mstari wa 45 nasema hivi, 45 amara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko wenye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Kwa hivyo kutumia maandiko haya tutaelewa kilichoendelea Samaria. Watu walirudi nyuma. Shetani amefukuzwa. Usherati umeondoka. Lakini sasa Yesu alipoondoka, pepo zikakaa zikiangalia kama hali ni ile ile, kwamba kama Yesu bado yuko katika mioyo yao ama Yesu aliondoka. Wakarudi wakakuta kumesha kuwa kusafi na hali ya Samaria iko salama. Wakarudi nyuma wakaitana wakasema kujeni tutawale Samaria. Wakaitana pepo zingine kama saba kwa uovu. Ndio sababu sasa hatushughulikii mambo ya kutokuwa mwaminifu na tushughulikii mambo ya ukahaba. Sasa tuko na pepo na mchawi na mpiga ramli.
kwa sababu lazima ingekuwa mara saba. Lakini uzuri ni huu. Bado Yesu ni yule yule. Yesu aliyehubiri kipindi kile sura ya 4. Yesu huyo huyo hajaondoka kwa sababu alipeleka wanaume wengine katika nyumba ya juu ili akajiongeza yeye mwenyewe, akajigawa kwao. Kupitia Roho Mtakatifu akatengeneza Yesu wengine wengi. Sasa Filipo anarudi pale pale. Na shetani yuko taabani. Nasema shetani yuko kwa shida kubwa. Kwa sababu alifikiria Yesu alienda. Kumbe Yesu alijimwaga kwa wanafunzi wake. Na bado kazi ya nguvu lazima iendelee. Lazima injili ifike ugaibuni. Sema amen. Nataka nitangaze hivi, nataka ujue. Yesu hayupo lakini wewe upo. Yesu ameondoka lakini mimi nipo. Nguvu ni zile zile. Anasema mkiniamini mtafanya mambo makubwa kuliko yale ambayo nilifanya. Sababu ninaenda kwa Baba. Kwa hivyo hatuogopi pepo. Sikieni kwa nataka kuongea na watu ambao misingi yao ilikuwa ya kiroho. Lakini siku hizi ni uchawi, ushirikina na umalaya na ushetani na upiga ramli. Na kuna hata madhabahu ya kishetani kwa hizo nyumba. Sikia naongea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Popote hapo haya mamlaka yapo. Popote hizo madhabahu zimekaa. Nataka kuachilia nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu. Kuna Mungu wa urejesho. Na huu ni msimu wa urejesho. Tunarejesha nguvu za Mungu. Tunarejesha ibada ya Mungu wa kweli katika hizo nyumba kwa jina la Yesu. Yesu, mahali watoto walikulia kwa Sunday school na siku hizi wanakaa kwa vilabu, tunawaita, tunatangaza warudi katika misingi ya Baba. Mahali watoto walikuwa naimba kwa kwaya lakini siku hizi wanaonekana wakiimba ndombolo, leo tumekuja kwa waita wakarudi, kwa sababu nguvu ya urejesho bado ipo. Injili ni nguvu ya Mungu. Injili ni nguvu na uweza wa Mungu. Injili inageuza na kubadilisha watu wasio wa kawaida. Leo natangaza hiyo nguvu ikakukalie popote ulipo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nimalizie kwa nataka nisonge kidogo nikisema hivi. Simeoni, mahali Filipo ametumwa, mahali Filipo amejikuta, hakuko na utupu. Kuna jamaa amemiliki. Huyu ni mchawi. Historia inasema kwamba Filipo alikuwa anaitwa Simeoni Simeoni Magas ndio jina lake halisi, lakini watu walimuita Simon the Sorcerer, yani Simeoni mchawi, kwa sababu ya mazingombwe na uchawi wake. Huyu hakuwa tu mtu ambaye ana madhabahu, mtu ambaye ni mpiga ramli, mtu ambaye ana kibao kama hapa yeye, anasema mimi ni mganga kutoka siju wapi, natibu hiki. Huyu jamaa alikuwa ni mkamata na mmiliki ardhi ya Samaria. Ndio sababu Biblia inasema kwamba hivi alichokifanya kiliwashangaza watu wote, wakubwa kwa wadogo, wote walishikwa mawazo yao, kwa sababu huyu ndiye tunaita kwa kizungu principality wa Samaria. Lakini kwa sababu Yesu ametupatia nguvu si ya kuhubiria tu mtu, lakini nguvu ya kushika maeneo, to capture territory. Ndio sababu Filipo anapoingia, mtu wa kwanza kukumbana naye na kupambana naye na nguvu zake ndiye principality. Hii ni encounter ya principality wawili. Moja ako na nguvu isiyoweza kuchunguzika. Moja na nguvu isiyoweza kuelezeka. Moja na nguvu isiyo ya kawaida. Wanakutana pale. Na ukweli ni kwamba huu lazima Simeoni angeinua mikono. Kwa sababu nguvu Filipo aliyokuja nayo ni nguvu isiyoweza kulinganishwa na nyingine. Nataka ujue hivi kwamba Mungu amekupa nguvu isiyo ya kawaida. Wewe ambao unanisikiza, Mungu amekupa nguvu isiyo ya kawaida. Wanasema kwamba alijivuna mpaka akajiita majina, akasema mimi ndio mkubwa, mimi ndio nguvu ya Mungu. Aliyofanya vitu vingi, sema kwamba alizubaisha watu na kushangaza watu kwa miaka mingi. Huyu ni Bwana ameshika maisha ya watu kwa muda mrefu. Lakini sasa kuna nguvu ya Mungu inakuja kuokoa wale watu. Lakini hiyo nguvu njia yake tu ni Yesu ahubiriwe na atangazwe. Nataka ufanye utafiti wako popote ambapo Yesu uingia, ambapo kulikuwa na nguvu za giza na mashetani na kuhubiri kuabudu mizimu na nguvu za giza na watu waliokufa. Yesu akiingia yeye hubadilisha mambo.
sababu nguvu zake hazilinganishwi. Chochote kilichoshikilia watu wa Samaria, wakati wao umefika na wakati wako wa huru umeshafika. Lazima Filipo ahubiri nguvu za Mungu. Sema amen. Anasema kwamba alikuwa anajivuna akisema kwamba yeye ndiye ameumba malaika. Hii ni historia. Anajivuna akisema yeye ndiye ameumba malaika. Anajivuna akisema kwamba yeye ndiye ametengeneza nguvu za angani. Yeye ndiye ameumba akiwa na mwanamke fulani anaitwa Iono. Huyo mwanamke anaitwa Edoya. Huyo mwanamke anasema ndio walizaa angelic powers ama nguvu. Ndio maneno alikuwa akisema. Alikuwa mtu mwenye kiburi sana. Historia inasema kwamba kipindi kifulani alisema kwamba ataenda Rome. Nafikiri baada ya kutimuliwa huko na kuona kwamba hafai. Labda baada ya kulaaniwa na Petero na kuambiwa aende na pesa zake. Alipoenda akaenda akajivuna, akaenda Rome akasema, walienda akaambia watu wamchimbie mahali wamzike kwa sababu siku ya tatu atafufuka. Alifanya kuwa yeye ni Yesu, akachimbiwa. Historia inasema hakufufuka. Alipochimbiwa ndio alikufa sasa, kwa sababu nguvu za Mungu hazilinganishwi. Nasema nguvu za Mungu hazilinganishwi. Huyu Yesu ana mamlaka. Ana mamlaka sababu alishinda kifo na akashinda mauti. Leo hayuko gerezani, leo hayuko kaburini, leo hayuko msalabani. Leo Yesu yuko hai. Sema amen. Sasa sikia nikwambie. Hii injili kushangaza ni kwamba mstari wa 13 sema hivi. Nasema kwamba na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa akashikamana na Filipo akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Umeona neno hapo linasema alishangaa. Umeona neno linasema akashangaa. Sasa ni wakati wa kulipwa. Kile alichua akifanyia watu, sasa yeye ndiye anafanyiwa. Alikuwa akishangaza watu, sasa ni wakati wake wa kushangazwa. Napenda huyo Yesu kwa sababu upandacho utavuna tu. Na sasa ni wakati wake wa kuvuna. Akashangaa na sio kushangaa tu, hata yeye akaamini. Napenda mhubiri mmoja alisema kwamba ubiri mpaka mchawi aamini. Taandika injili mpaka mizimu itii. Taandika injili mpaka wachawi wasalimu amri. Hiyo ndio injili tunazungumza. Hapa Airways kitaeleweka. Hapa Airways kitaeleweka. Anga hii injili ya Yesu inatamalaki. Nasema anga hii injili ya Yesu imeshika doria. Na kila mchawi tunaupa ilani, ondoka hama. Nguvu zisizoweza kulinganisha limevizia sehemu hii. Moto wa Mungu unatafanya kazi, kwa sababu kuna mahubiri yanaachiliwa hapa. Nimehubiri, nimesikia hiyo nguvu, kwa sababu hiyo nguvu inaachiliwa kwa injili. Miujiza halisi, sikia hii itakusaidia. Miujiza halisi ni ile utokea baada ya neno kuhubiriwa. Sisemi kwamba Mungu hawezi fanya kabla, lakini kuna usalama, kwa sababu ishara hizo utokea baada ya nguvu za Mungu ambazo zinakorogwa na mahubiri. Sababu imani huja kwa kusikia. Miujiza tu inayofanywa mtu anakuambia utapona nana. Na hakuna injili, hakuna maandiko yanayosoma, ni hatari, kwa sababu inatoka wapi? Source yake ni nini? Nguvu za Mungu. Nimehubiri, kijana mmoja akanyanyuka katikati kwa watu, akarushwa juu pa, nikamwona yuko hewani, akaja akaanguka hapa. Alipofika hapo hata kujanyuliwa, alikuwa anaamka kutimua mbio nje, anatoka mbio huku ndani ya kukalika akitimua mbio. Nikamwambia kamateni huyu kijana, akasema sirudi, akapiga kelele sema sirudi hapo, akasema kamateni huyo mleteni hapa. Akakawa na kizaazaa vurumai na zogo pale. Nikamwambia mkamateni, tukakemea shetani. Nilipokemea akaanza kutoa vitu vya kijani kibichi, akatapika vitu vya kutisha. Tulipokemea zile pepo zikaondoka, tulipomkashaje akasema kwamba kuna kipindi fulani baba yake alilazimisha kwamba lazima waende kwa waganga wa kienyeji, na akapewa hicho kitu alichotamka miaka kama mitatu iliyokuwa imepita. Cha ajabu, hicho kitu bado kiko kwa mwili. Unafikiria hicho kitu kinakaa kwa mwili kikifanya nini? Kwa sababu sasa kuna mapepo, ni reservoir, ni ekezo la mashetani. Haya mashetani Simoni aliyokuwa akirushia watu kwa mazinga ombwe na kupiga ramli na kuwachangamsha na kuwaonyesha kwamba yeye ni Mungu na kuwafanyia vitu za ajabu ajabu, watu walishikwa mawazo na mapepo yakawaingia. Filipo alipoingia, pepo zikatoka watu.
kila pepo zikaanza kutoka kwa sababu iko nguvu nyingine kuliko nguvu ya Simoni. Na Biblia sema kwamba hivi, na kukawa na furaha kwa ule mji. Swali langu likuwa kwamba hivi, kunaezaje kuwa na furaha na pepo kutoka watu wakati bado kuna mchawi anaitwa Simoni? Kwa sababu sura mstari wa 9 ndio unaanza kuzungumza juu ya Simoni. Baada ya sura ya 8 kusema kwamba kulikuwa na furaha. Na mara moja Roho Mtakatifu akanisaidia kuona vitu sikuwa nimeona zimeelewani. Akanionyesha kwamba anapo mstari wa 6 mpaka wa 8 ni kama muktasari ya kile kilichofanyika. Baada ya Filipo kufika pale, pepo zilitoka watu, walemavu wakapona na watu wakapata furaha na kukawa na furaha kwa ule mji. Kwa sababu furaha haiwezi kuwepo kwa mji isipokuwa kwanza wamejazwa Roho Mtakatifu. Mstari wa 13, 15 na 17. Wakijazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu ni haki. Inasema nini? Furaha, haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kama hawajapokea Roho Mtakatifu, hawawezi kuwa na furaha. Na naposema furaha, nasema joy, sio happiness. Happiness huja kwa sababu ya hali za nje, lakini joy huja kwa sababu ya bubujiko la Roho Mtakatifu. Hata wakati shida zimekubana, unakuta mungu akisema bwana asifiwe sana, kwa sababu ndani yako kuna furaha ambayo hainunuliwi dukani. Sio furaha ya mshahara, hapana. Sio furaha ya kuolewa, hapana. Sio furaha ya kupita mtihani, hapana. Ni furaha kwa sababu Mungu yuko ndani yako. Sasa nikasema hawangeweza kuwa na furaha paka bado Simoni ameshughulikiwa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hivi, mstari wa 6 mpaka 8 ni muktasari. Lakini sangoma habari kamili inaanza mstari wa 9. Ha! Sasa ndio tunaonyeshwa walifikaje mahali pa kukombolewa, walifikaje mahali pa kuwa na furaha, walifikaje mahali pa viwete kutembea. Tunaonyeshwa jinsi sasa wanaongea juu ya Simoni, wanaongea juu ya Simoni aliona nguvu za Mungu, akashangaa na mshoo wakatuma Filipo, wakatuma Petero na akaja na Yohana, wakawaekea mikono, wakajazwa Roho Mtakatifu. Na wakati sasa Simoni ameshashughulikiwa, ndio kukawa na furaha katika mji ule. Sema amen yenye afya. Sema amen yenye afya. Taka nitangaze siku ya leo, kila wakati nguvu za Mungu zikija, pepo zinatoka watu. Biblia inasema kwamba pepo zikatoka watu. Hizi ni zile pepo walikuwa wamemwagiwa na Simoni, zikaondoka. Leo nataka kuongea na mtu ambaye kuna vitu unapambana nazo katika maisha yako, na hujui zilitoka wapi, zilimwagwa kwa maisha yako, kwa watu ambao wana control eneo unakoishi, watu wana control mahali unakoishi, mababu ambao waliwaingiza watu kama huyu kijana kwa mizimu. Leo nataka kuzungumza, kila pepo hama, kila pepo ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka, achia maisha ya watu. Ulishika fedha za watu, ukashika maisha ya watu, ukageuza nyota za watu. Leo nakwambia achia popote ulipo kwa jina la Yesu. Sababu injili ya Yesu imekuja kuweka watu huru. Nataka niendelee kidogo sema hivi kwamba sio kwamba tu walijazwa hawa, pia wanasema watu walikuwa wale mama wamepooza, vipooza. Kulikuwa na roho ambayo Simoni ameachilia eneo hilo, roho ya kupooza. Usiangalie tu kupooza mikono, nataka uangalie kupooza ni hali ya kutoweza. Ukipooza, tujue kama ilikuwa miguu ama ilikuwa mikono, lakini kuna kupooza. Kupooza kuna kulemaza, kuna vitu huwezi jifanyia. Nataka kuongea na mtu ambaye kumekuwa na hali ya kulemaa. Ukijaribu kufanya kitu, ukianzisha mradi, mawazo unayo, lakini mikono, uwezo, mfuko umekulemaza. Kuna vitu huwezi kufanya. Na unagundua huku kulemaa si kulemaa kwa sababu hujasoma, una makaratasi, una mawazo safi, akili yako timamu, lakini ukijitahidi kuanza kitu hakiwezi, unalemaa, unaishiwa na nguvu. Leo natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila ulemavu kaondoke kwa jina la Yesu. Kila hali ya kushindwa na kulemewa, leo natangaza. Biblia sema ninaweza kuyafanya na kuyatenda mambo yote katika Kristo ambaye anitiaye nguvu. Naachilia mamlaka na uweza siku ya leo, kila ulemavu kaondoke kwa hiyo jamii, kila ulemavu kaondoke kwa hiyo biashara, kila ulemavu kaondoke katika maisha yako katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba wakajazwa, kukawa na furaha
kawa na furaha. Lakini kabla tujaongea juu ya furaha, tuongee watu wakajazwa kwa Roho Mtakatifu. Mstari wa 13, 15 mpaka 17, wakajazwa kwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha. Sikia nikwambie, zipo lugha nyingi za kunena. Na uwezi kuzinena mpaka upate nguvu. Na si nguvu, si hizi nguvu, si kuna zile za kunena rika baada, hizo kama lugha za mbinguni ambazo Biblia inasema kwamba ni za malaika. Lakini kuna lugha zingine za kunena katika ulimwengu tofauti. Kuna lugha ya walimu. Walimu wanaongea lugha fulani. Kuna lugha ukiingia pale, kama wewe sio mwalimu, unaweza jikuta kwamba huna uwezo wa kuelewa anachozungumza. Wanaongea juu ya kupanga timetable, wanaongea juu ya skimming ya lessons. Hiyo ni lugha ambayo mpaka uwe mwalimu ndio uweze kuelewa. Sikia nikwambie, Roho Mtakatifu hakujazi tu kunena kwa lugha riaka baba. Hiyo ni sehemu moja, lakini kuna kujazo kwa lugha zingine za hapa ambazo watu wengine wanazielewa. Sijui kama naongea na watu ambao wanaelewa. Unajua sura ya pili inasema kwamba walipo kwa wakinena kwa lugha, kuna watu walisikia hao wakiongea lugha yao ya mama. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna lugha zingine za wanadamu pamoja, lakini huwezi kujifunza mpaka ujazo kwa Roho Mtakatifu. Kuna lugha za maloya, mahakimu, wakianza kuongea juu yes my sir, yes your honor, yes the defendant, hawaweza kuongea juu affidavit. Unaweza kujikuta kwamba unapanua tu mdomo, unashangaa. Lakini Mungu ana uwezo wa kukujaza kwa Roho Mtakatifu ukaanza kuelewa na kuzungumza lugha zao. Kwa sababu sikia nikwambie, mpaka uzungumze lugha yao ndio utaweza kuwahubiria injili ya Yesu wako. Paka uelewe lugha yao ndio utaanza kuelewa jinsi ya kuwafikia. Kwa sababu unakuta Mungu lazima aokoe maloya, lazima aokoe maloya, lazima aokoe waandishi, kwa sababu lazima nao ndio wanaelewa lugha wanayozungumza ili waweze kuwafikia. Natangaza hiyo neema iko juu ya maisha yako. Nasema kuna lugha ya watu wa biashara. Ukisikia wakiongea kama wewe si mwana biashara utaelewa. Lakini Roho Mtakatifu aliwapa mamlaka ya kuelewa na kuzinena lugha. Naachilia hiyo neema juu ya maisha yako. Naachilia neema kwa maisha yako. Ukanene kwa lugha sio za mbinguni tu, lakini pia kanae kwa lugha za hapa duniani kwa jina la Yesu. Sema amen. Na sasa walipojazwa Roho Mtakatifu, naamini sasa ndio kukawa na furaha kwa huo mji. Kukawa na furaha kwa sababu Simeoni ameshahama. Simeoni ameshaacha. Simeoni ameshaachishwa watu. Watu wamefunguliwa na nguvu za Mungu. Kukawa na furaha. Kukasikika nyimbo jioni. Watu wakashangaa, hii ni Samaria gani? Ni ile Samaria tulikuwa tunajua. Ile hotspot ilikuwa zamani. Kwa sababu sasa majira ya restoration yamefika. Hiyo hotspot ikarudi. Nyumba zikasikika watoto wakiimba usiku kwamba Yesu amenitendea. Wakasikika watoto wakiimba usiku kwamba Yesu ni mwokozi. Wakasikika watu wazima wakicheza. Kukasikika makesha katika nyumba za Mungu. Watu wakasema, "Hey, hiki naendelea. Yupo Yesu ambaye injili imefika na kukomboa watu." Sema amen. Nataka kumwambia kwa kusema hivi. Simeoni alilaaniwa kwa sababu ya kujaribu kununua kile ambacho kinapeanwa bure. Shida ya kutaka kumiliki watu na kuwa control bado haijamuondokea. Bado ana kiburi. Anataka bado sasa awa control kupitia Roho Mtakatifu. Akapeana pesa. Akakemewa na Petro akaambiwa, "Wende na uangamie na hiyo pesa yako yote." Hii Roho Mtakatifu hapeanagwi kwa pesa, anapeanwa bure. Kwa sababu Petero anaelewa hivi. Isaya sura ya 55 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi kwa Isaya 55. Sema, "Haya kila aonaye kiu njoni majini, naye asiye na fedha njoni nunueni bure. Njoni mnunue mle. Naam, njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani." Isaya anazungumza. Na haya ndiyo maandiko Yesu anayasema sura ya 7 kitabu cha Yohana mstari wa 37. Anasema siku ya mwisho ya sherehe za harusi akasimama akasema, "Jamani, yule aliye na kiu na aje kwangu." Isaya hakusema watu waende wapi, alisema aliye na kiu. Lakini kwa sababu Yesu ndiye Masihi, hawezi kumalizia hiyo sentence. Lazima aachie Masihi ambaye yeye ndiye ana uwezo wa kuwabatiza watu kwa Roho Mtakatifu. Na anasema Roho Mtakatifu hahitaji fedha. Ndiyo sababu Petero anamlaani huyu bwana, anamwambia, "Wewe na fedha zako angamia. Potea na pesa zako." Mungu atusaidie sana. Kile ambacho pesa hakiwezi kununua, cha kushangaza ni kwamba kuna watu hawana.
Na shida ni kwa sababu hawajaelewa Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Wanatosheka mahali waliko. Na kuombea utakataa kutosheka. Popote ulipo wacha ujazo kwa Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Sema tena Roho Mtakatifu. Funika macho yako kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Kuna uwepo na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo yuko mahali yupo sasa kwa jina la Yesu. Sema Roho Mtakatifu. Naomba unijaze sasa. Nguvu yako inifunike sasa. Uwepo wako unikalie sasa. Naachilia mawazo duni. Napokea mawazo na shauku ya kumtamani Roho Mtakatifu. Ingia kwa maisha yangu sasa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Inua sauti yako anza kupokea nguvu za Mungu. Well, it's been an amazing time of hearing God's word, and I want to believe that God has become a blessing to you through his word, and I want to believe that you're raring to go to put the word into practice. But of course, I know some of us have heard God's voice and you want to make this Jesus your Lord and your Savior. This is a great opportunity for you people to be able to do that. And so I want to pray with you and together with you in the name of the Lord. Say these words after me. Say, Lord Jesus, I am a sinner. I believe in your word, and today I surrender my life to you. Write my name in the Lamb's book of life. And from today, I am born again in Jesus' name. Congratulations, because of praying that prayer, that is the greatest prayer ever in your life. And your life now takes the best turn in the name of the Lord. And now at this point in time, we want to leave. And from us, we want to say, goodbye, God bless you, and see you next time. Amen.